Majema. Na niko kadi, mumesikia nimesema niko kadi? Ni sawa, tumesikia. Unafikiri ni mwisho wa maisha, so maliza game. Kasi ya hii. Sawa, edi tu si tu bora na maliza game. Atumesema uko kadi. Ui, kuisha wewe. Tulia. Cheki bro, wezi mwone ya huruma kiasi jo. Mwone kwa niana macho yake. Kuna mtu mmoja anawaona na ni Mungu. Ah bro, cheza. Bro, acha hizo jo. Ok, usikachi, ni game tu. Ni game tu, usikachi bro, usikachi. Ni game tu. Kwaza mini mzuri, nakupatia time uzi shuffle. Isabat. Ya, biar gue gak maona. Kuasa bebe.